So talk about yourself, yani jieleze. Okay, mimi kwa majina naitwa Jackson Mnyepa, kutoka Kibira. Mimi ni msanii, ni mwimbaji, na pia ni writer wa music. Kwa venye niko yani, venye Mungu amenipa talanta ya muziki. Kwa hiyo hicho ndio kipaji changu na hicho ndio tegemeo langu. Japokuwa nafanya kazi nyingine, lakini hiyo tegemeo langu kwa baadaye. What inspired you to do music? Ile kitu ilifanya uingie katika usanii wa muziki? Kitu ambacho kilinifanya niingie katika usanii wa muziki, sana sana niseme muziki wa gospel, niliona kwa mfano kama kwanza niseme kwanza ni kipaji changu, ni talanta ambayo Mungu amenipatia kwa ajili ya mimi nifundishe jamii au nielimishe jamii, kwa sababu sasa hii dunia inaenda tofauti. Kwa hiyo ni kipaji au ni talanta ambayo ninayo katika damu yangu, kwamba katika muziki tunaona wasanii wengi wanafanya muziki, lakini kuna bongo flava, kuna gospel. Kwa hiyo tunaona katika muziki wa gospel hata wa bongo flava tunaelimisha jamii, na sana sana wale wa gospel tunaweza tukaokoa wengine kutoka huko na tukaingiza sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio kilinifanya nifanye muziki, vile ninaona mambo mengi yanatokea ya wasi, ni mambo mengi yani. Kwa hiyo kwa ujumla hayo vitu vyote ndio ilifanya mimi nifanye muziki. Apart from music, what else do you do? Ile kitu unafanya kando ya muziki? Kitu ambacho nafanya kando ya muziki, mimi ni fundi. Ni fundi wa ujenzi yani, wa kujenga nyumba. Kitu yani ile kitu ambacho inahusiana na ujenzi, mimi ndio kazi nafanya. Where do you see yourself in 5 years time? Kiukweli naweza nikasema baada ya miaka mitano nategemea kuwa mbali sana, sio kidogo, kuwa mbali zaidi yani. Sio kama wasanii wengine wanawaza kuwa yani kutoka hapa piga hatua moja. Mimi nategemea kupiga hatua 100 juu zaidi, niwe mbali. Kwa hiyo nategemea baada ya miaka mitano nitakuwa mbali zaidi, na nitakuwa ni mtu ambaye unasikika sio East Africa, lakini tuseme nje ya East Africa watu watanisikia, na nategemea watapenda uimbaji wangu, huduma yangu wataipenda.